Karibu. Vipi, mbona unafikia chini? Ingia ndani bana bro. Yangu weka chini tosha kabisa. Kwako kuna vilima huku. Ni kweli. Kweli sio. Hapa mdogo wangu unatosha kabisa. Unajua yale unavyoona hapa ndugu yangu siko sawa kabisa. Akili yangu bado haijakaa sawa, yani sijatulia kabisa. Na nimekuwa sina amani kabisa katika nafsi yangu. Unavyoona hapa ndugu yangu hapa mimi natafuta pesa angalau natafuta hata nyumba yoyote ili hata kama kawaida niweze kuhama pale ninapokaa. Ile nyumba kwangu mimi tayari imeshanishindwa. Nimeshindwa kwa nyumba, nimechoka. Nyumba na vitu vingi sana, vimbwanga vya kila aina. Mimi siwezi kukaa kwenye nyumba. Kwa hiyo nikipata muda siku nitakuelezea kiundani zaidi kuhusu ile nyumba. Ila sasa hivi tu nachohitaji kupata nyumba, niweze kuhamia, niangalie maisha yangu mengine. Basi mimi niseme hivi, mimi nitakusaidia. Wakati unajitafuta utakaa hapa, maana mimi nimepanga nyumba nzima. Hii nyumba nimeipanga nyumba nzima. Kama ikishindikana, tunaweza tukamwambia baba mwenye nyumba kuna vyumba viko nyuma. Atawapa mkae, tutampa chochote kitu. Ndugu wangu, kwanza niseme nashukuru sana, asante sana. Maana kikweli sasa hali yangu kimaisha nimeyumba sana. Sasa hivi naona hapa sina kazi wala sina bazi. Nipo tu, sina mbele wala sina nyuma. Kwa hiyo yani nipo tu naenda tu kama pia. Nitapopata riziki hapo basi ndo napohangaikia kupata riziki hata kama 200 300 maisha naenda. Kwa hiyo hata yeye kutafuta la kodi yenyewe yani ni kama natafuta upepo vile. Kitu ambacho kizekani. Kwa hiyo kikweli nashukuru sana kwa msaada wako, nimefarijika. Na naomba uwe na moyo huo ndugu yangu. Nashukuru sana, asante. Usijali. Maana sana kaka. Usijali, maana tumeishi vizuri sana. Ni kweli. Kwa kuwa ulivyonilea, maana wewe ndio umefanya mimi nimekuwa hivi. Bila wewe nisingekuwa hivi. Kwa hii ni kulipa fadhila. Ni kweli kaka. Lazima nilipe fadhila bana. Karibu sana. Asante ndugu yangu. Yaani kaka, jinsi nilivyokuwa na furaha na kwa jinsi nilivyokuwa natafuta nyumba kwa shida. Alafu tayari nimeipata. Yaani leo hii jioni naingia. Ndani ya nyumba leo jioni niko hapa ndani. Usijali, wewe muda wote tu ingia. Au sio? Karibu sana. Asante ndugu yangu. Karibu kaka. Shukrani kaka. Karibu. Basi mimi natoka kidogo na wapi hivi. Mimi mwenyewe ngoja nipandishe huko huko. Ndio. Ili tupate hata chochote kile. Haina tabu, haina tabu. Samani bwana. Vipi? Yaani mzee, yaani bora tukutane mimi na wewe hapa. Yaani kikweli kabisa sina muda wa kupoteza. Kwa kifupi ni kwamba ndio. Kuanzia leo nyumba yako naenda kuhama rasmi. Eh? Nimechoka. Kwani ningo peke yangu mimi? Siwezi kukaa kwenye nyumba yako ambayo ina mambo mengi, mambo ya ajabu, mazing zone, si mambo ya seleleni, vitu kibao, vituko vingi nyumba yako. Kwa hiyo siwezi. Kikubwa tafuta mpangaji akae kwenye nyumba yako. Siwezi kukaa kwenye nyumba yako. Mimi maliza hapa. Kijana wangu. Mimi nakupenda tena mpaka na mkeo na kuoneni kama ni watoto zangu hapo ni wako wazaa. Mimi naomba. Mnataka kwenda wapi wakati ile nyumba mimi nimekupeni tu mkae bure? Tena mnajidai, mnafanya jambo lolote, yani mko vizuri tu. Uhame uende wapi? Hivi utapata nyumba gani ya kupewa bure tu ukakaa bila kutoa kodi ya nyumba? Mimi naomba mwanangu. Kaa. Nakupenda, yani usiwe na wasiwasi. Wewe kaa. Mbona mimi nakuamini kama mwanangu nikutegemea? Uhame uende wapi? Mzee, kwa nini mpangaji yuko peke yangu? Wapangaji kibao wamejazana huko mtaani. Tafuta wengine weke pala kupokae. Au unataka kufanya mimi msukule wako? Mimi niko msukule wako. Au unataka toleo yangu, si ndio? Nakuuliza unataka toleo yangu? Tafuta mtu mwingine mpakishe mwana, lakini sio mimi popa. Nimechoka mambo ya nyumba sitaki. Uniache unitue mwana mwenzio sitaki. Umetumwa? Umetumwa? Tafuta mtu mwingine mpakishe. Nimechoka mzee wangu. Mzee wangu sitaki kabisa tafuta mbaya. Tafuta mwingine sitaki. Kwa kifupi tu, kuanzia leo nyumba yako nimeiaga rasmi. Yaani kama BSS unaaga rasmi na mimi nyumba yako nimeiaga rasmi. Tafuta mpangaji mwingine. Nimemaliza. Nadhani umeshindwa kazi. Sasa basi. Kama umeshindwa kazi niliyokutuma, kitakacho kuja kukukuta tusilaumiane.
Vipi ndugu yangu? Eh bwana, huu mguu unaona hapa ni kwa anakuja kwako. Fuata wewe ndugu yangu. Mimi nimetoka hapa, nimepita kwa dadako pale, nikakuulizie, nikajua nitakukuta. Dadako ananiambia bwana, huyu mtu hayupo hapa, sijamuona hapa na wiki. Hai, niambie ndugu yangu. Yaani ndugu yangu ninapokuambia hapa, kwanza na amani na furaha tele. Yaani ndugu yangu nakuaga rasmi ile nyumba, naenda kuhama. Ah, afadhali. Afadhali uhame. Sababu ile nyumba ndugu yangu imekutesa sana. Ah, kaka paka na paka na konda ndugu yangu, unaona pokonda? Bora uhame. Yaani kato yaacha tu kaka. Kwa hiyo umepata nyumba? Nyumba ndugu yangu nimepata nyumba nzuri tu, na ndugu yangu mmoja hivi rafiki yangu amenipa msaada ya nyumba kuishi. Basi shukuru Mungu bwana, tunahamia huko. Okay sawa, lakini sasa hiyo nyumba unaenda kuhamia, ndugu yangu kwa makini. Yasije kaka kama yale ya mara ya kwanza. Ah, kwa jinsi nyumba ninavyoiona, nyumba imetulia, ina amani tele, imejani vitu ambavyo vina amani, haina mambo mengi, yani haina kabisa mazengzong. Yani iko dozedoze. Basi sawa ndugu yangu. Au sio ndugu yangu? Mimi bwana nakutakia heri na kufika sawa, basi utakuja nipafahamu nyumbani. Kaka yangu karibu sana. Tena nakupigia simu nikuelekeze wapi ninapoishi kwa sasa ili ufike tuongee mengi zaidi. Okay sawa. Kwa ndugu yangu bwana. Hamna shida. Tukumbele. Eh bwana. Ah, yani paka nimechanga kio asili ni yani huku sio kwenda huku. Ni kama wewe rudi hivi tu. Ah bro, hapa ndo nyumbani. Karibu. Bruans, shemeji, karibu sana. Asante sana. Dogo wangu, karibu sana sana sana. Jisikieni mko nyumbani. Kwa sasa mtaishi hapa kwa sababu nyumba kubwa ina vyumba vya kutosha. Wakati unajitafuta, tukipata tunaweza tukamwambia kama mmelizika mkae hapa, tutamwambia baba mwenye nyumba kuna vyumba vya uani, mkachukua mkaishi hapa hapa. Karibuni sana. Ah, asante. Laptop mdogo wangu, mimi niseme tu kwamba nashukuru sana kwa msaada wako, maana si watu wote ambao wana moyo kama wako wako. Kwa hiyo Mungu akuzidishie na ubaki na moyo huo ndugu yangu. Usijali. Mke wangu unasemaje? Kweli. Na kingine, mjisikieni mko nyumbani, sio na tatizo. Na kwa kuwa mimi ni mtu wa kusafiri, mara leo niko Uarabuni, kesho Kenya. Mnaweza mkao mkajikuta muda mwingi mko wenyewe huko ndani. Kwa hiyo jisikieni huru kabisa. Mimi nasema tu ndugu wangu laptop, na kushukuru sana kwa moyo wako uliokuwa nao, maana kikweli umenisaidia. Yaani umenisaidia vya kutosha sana. Na niseme tu uzidi kuwa na moyo huo ndugu yangu. Si ndio mke wangu? Sana, mimi nakusema sina. Nakusema sina kwa kweli, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu akubariki. Akujali sana shemeji yangu. Asante sana. Karibu bana bro. Ah, asante sana. Sijali. Asante. Mko nyumbani. Ah, asante. Ngoja niangalie hata kama kuna juice. Ndio. Au kuna maji. Ndio. Niwaletee. Haina tabu. Karibuni sana. Ngoja nitoe hii mizigo. Ungekuja upa uone view. Asante sana. Nakuja eh. Mimi nakusaidia. Ah. Acha tukusaidie. Twende. Acha kusaidia. Asante sana. Sasa. Ani uko? Sante Mungu. Nyumba si ndo hii? Nyumba kubwa. Nyumba nzuri. Yaani kumechangamuka pazuri kwa kweli. Nyumba si ndo hii jamani? Nyumba nzuri, kumetulia, hakuna shida.